kazi za nje. Azilikuwa kwa gari ya kijana yangu. Kama mimi nauza mboga, nilitoka hivi vile nilikuwa nauza mboga. Mwishowe Saidi wakakuja na huyu mtoto ni marafiki ya watoto. Wakafanya nini, wakaleta pesa. Nani? Mashaidi. Rafiki ya huyo kijana yangu. CID. Wakaenda kwa bangu wakabadilisha pesa. Wakabadilisha milioni kumi. Kumaliza kubadilisha milioni kumi, wakakuja mahali na usia mboga. Wakaniambia, Mathe, si tumekuachia hii milioni sita. Wakaenda na huyu kijana yangu. Sasa nikasema mimi sitaingiza pesa hii kwa nyumba, nilikuwa nauza bama. Mimi nikaanja tu mwendo na hiyo pesa na gunia yenye walinipatia mpaka hapa kwako. Ukafanya nini? Nikaweka pesa kwa gunia mpaka hapa. Nikasema sitatumia kabla sijafika kwa Pastor Ezekiel, sijui ni ya ukweli, sijui ni ya uongo, sijui ni ya wameua mtu, mimi sijui. Mtoto akaniambia ati amepelekwa kwa shahidi huko mlimani. Nani? Huyo kijana wangu anaitwa Ronaldo Okelo. Alipelekwa huko kwa nini? Sasa hapo ndio sijui. Pesa ziko wapi? Pesa ndio hizi. Sasa mimi sijui. Sijui kama walitoa hiyo pesa wanipe ndio sanduku. Wakaenda na mtoto yangu. Walitoa hii pesa ilikuwa ndani ya anafanya kazi ya Uber. Kazi ya Uber. Na ilikuwa ni madola kutoka Amerika. Sasa hao mashahidi wakakuja kwangu, ni rafiki ya kijana yangu. Wakaenda wakabadilisha pesa. Wakaniletea pesa. Mimi nimekaa hivi kwa soko. Sina chochote yenye nilikuwa nauza, nilikuwa nimekaa hivi. Nikasema mimi sitaingia na hii pesa kwangu. Mimi wacha tu mwisho ni kwangu. Kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Mombasa ndio mwisho. Na ndio hizi. Kama amenipatia ndio ikuwe mchango ya mtoto wangu, vile wameenda na yeye mimi sijui. Kwa hivyo wamekupa hii ni moja. Nyingine iko wapi? Si ndio wameenda na mtoto na wameacha pesa. Walienda na yeye lini? Walienda na yeye siku. Mwisho ni hapa. Walienda na yeye siku gani? Jana usiku, na mimi nikapanda tu gari usiku hiyo saa moja. Na ni kweli wamekuachia pesa? Wengine macho yao yameanza kubadilika. Ni milioni sita hiyo. Na wengine wakaenda na ziao, mapolisi wakaenda na zingine. Wameenda na hizo ine. Wameenda na hizo ine. Na zingine zika. Pamoja na za Tanzania. Niwaachia hii pesa ndi waniambia mtoto wangu wameua ako pale, nipeleke nyumbani mimi sijui. Na wakati wanaenda na mtoto wako walikuambia? Hawakuniambia, walikuwa na yeye kwa gari. Hata hiyo gari ya shahidi ndio ilinibeba. Ndio ilikubeba? Ilinibeba ikaniwacha bama mahali na usia. Ilikutoa wapi hiyo gari ya shahidi? Ilinitoa pale Jogoro tu hapo. Ikakuchukua wenyewe ndio waliniita, kuja uchukue hizi pesa. Hao wenyewe ndio wameniita.
Na we mwenyewe ndo alinipatia hii pesa. Nikifika saa nikamwambia watoto wangu mimi siendi kwa nyumba. Mimi mwisho wangu ni kwa madhabahu ya Pastor Seki. Ni marafiki za kijana yangu. Hao mashahidi. Wewe unawajua? Unajua pale wanafanya kazi? Mmoja anafanya buruburu. Buruburu? Huwa wanatembeleanga na wanatembeleana hata ugali napigana kwa nyumba wanakula. Awaje? Hao sasa ndio walienda kubadilisha hizi pesa. Andi wakanigawa hizi, wakaniwekea kwa hii paper bag. Wakaniambia madhe utabeba, nikasema mimi nitabeba pesa. Sasa hizo kijana wako alikuwa wapi? Walikuwa na yeye kwa gari wakagawana pesa zenyewe, walikuwa naye hapo kwa gari. Sasa ikifika saa moja nikiwa River Road kwa gari ya Mombasa, ndio kijana ananiambia madhe Solo amenipeleka wapi? Kwa shahidi huko Mlimani. Solo nani? Huyo sasa huyo kijana. Huyo? Huyo kijana, huyo sio shahidi. Huyo shahidi amempeleka. Yeye mwenyewe ameniita na simu na amenipeleka shahidi polisi nini Mlimani. Mlimani. Ah. Sasa sijui kama ndio nimepewa masanduku mimi sijui. Na umeongea na kijana wako tena? Nimeongea na yeye nikiwa natoka Mombasa kama tuko hapa kwa mlango nikamwambia niko kwa gari sikusiki. Alikuwa anasema nini? Akaniambia wampelekee chai baada yako Mlimani. Nani ampelekee chai? Kijana wao mwingine ampelekee chai. Ndugu yake. Na sasa simu zangu zote zimesima. Okay. Sasa tunafanya hivi. Hii fedha tutahakikisha kwamba iko salama na ni yako. Unaelewa? Mimi nitahakikisha iko salama na ni yako. Amen. Ufuatilie mtoto wako mpaka ujue mahali yako. Mahali yako na mahali yamewekwa. Baadaye ukiulizwa swali lolote usijibu kitu cha uongo, jibu kile ambacho uliambiwa na kijana wako na au masiaidi. Ndio. Sababu maisha